أغيب وذو اللطائف لا يغيب، أغيب أغيب وذو اللطائف لا يغيب، وأرجوه رجاء لا يخيب. أغيب وذو اللطائف لا يغيب، لا يغيب، وأرجوه رجاء لا يخيب، لا يخيب، وأسأله السلامة من زمان بليت به نوائبه تشيب، وأنزل حاجتي في كل حال إلى من تطمئن به القلوب. فكم لله من تدبير أمر طوته عن المشاهدة الغيوب، وكم في الغيب من تيسير عسر ومن تفريج نائبة تنوب، ومن كرم ومن لطف خفي ومن فرج تزول به الكروب. ومن لي غير باب الله باب، ولا مولى سواه ولا حبيب. كريم منعم بر لطيف، جميل الستر للداعي مجيب، حليم لا يعاجل بالخطايا، رحيم رحيم غيث رحمته يصوب. فيا ملك الملوك أقل عثاري، فإني عنك أن أتني الذنوب، وأمرضني الهوى لهوان حظي، ولكن ليس غيرك لي طبيب. فآمن روعتي واكبت حسودا، فإن النائبات لها نيوب، وآنسني بأولادي وأهلي، فقد يستوحش الرجل الغريب. ولي شجن بأطفال صغار، أكاد إذا ذكرتهم أذوب، ولكني نبذت زمام أمري لمن تدبيره فينا عجيب. هو الرحمن حولي واعتصامي، به وإليه مبتهلا أتيب. إلهي أنت تعلم كيف حالي، فهل يا سيدي فرج قريب؟ فيا ديان يوم الدين فرج، هموما في الفؤاد لها دبيب. وصل حبلي بحبل رضاك، وانظر إلي وتب علي عسى أتوب، وراعي حمايتي وتولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، hapa tulipo tuko Gombora Kaloleni. Mayatima hawa mnawaona hapa mbele wakiwa na walimu wao. Tumejaliwa na Allah tabaraka wa taala kwa kutoa sababu ya kupatikana mtu aliyosaidia na kile alichosaidia kwa mayatima kama hawa
kupata vitu kama hivi. Hapa kuna mchele, hapa kuna mafuta, hapa kuna keki, hapa kuna biskuti, hapa kuna chokoleti, hapa ziko soda, hapa kuna maji na vingine vingineo. Kwa hivyo tusema ya kwamba Allah tabaraka wa taala amlipe kila la kheri kwa haya aliyoyafanya, kwa yeye kwenye kuwafurahisha watoto hao kwenye siku tukufu leo ya Arafa, na watoto hawa kuwafurahisha kwenye siku tukufu ya Idul Adha. Kumwambia kwamba Allah tabaraka wa taala amlipe kila la kheri, na Allah tabaraka wa taala amtolee njia ambazo kwamba zitazidi kumfanikisha yeye na kumtengezea mambo yake, ili azidi kufikiria mayatima kama hawa. Hapa nasema ya kwamba Mungu akubariki, Mungu akujaze kila la kheri, Mungu akutengezee mambo yako. Mimi kwenye kuingia nilimsikia mmoja katika watoto hawa mayatima akisema ya kwamba peremende peremende, chocolate chocolate, yani wamefurahia kwa kujiliwa na vitu kama hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Lakini kando na hapo, kabla sijamaliza, nitamkaribisha mwalimu wao aweze naye kusema chochote baada ya kukabidhiwa mahakamani. Asalamu alaykum warahmatullahi. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Inshallah, pia mimi mengi ya kusema ninayo, lakini inshallah nitasema kidogo tu. Kwa siku tukufu hizi, inshallah Mwenyezi Mungu, kuna matatizo mengi ambayo kwamba mwanadamu humkumba. Kuna mtu akaondokewa na watu wake. Pia hayo yote ni kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah aondoe matatizo hayo kwa uwezo wake, na pia vile vile awarehemu wale ambao kwamba washondoka katika ulimwengu huu inshallah, na azidi kututengezea dunia yetu na akhera yetu inshallah, tukawe ni wenye kukutana kwa wema inshallah tukoni inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa barakatuh. Ustadhi, ndugu mtazamaji unayetazama hapa kwenye kufikia kuzungumza na mwalimu wao, analilia kusema ya kwamba wanafunzi kama hawa hawana neti. Neti ina maana ya kwamba wanasumbuliwa na mbu, na mbu akisumbua usingizi hakuna. Mimi na wewe twalala kwa uzuri, mbu akitusumbua hatutaki tuweka neti ama tukatafuta na vingine kwenye sisi kujikinga na mbu kwa sababu ya malaria. Mayatima kama hawa neti hawana, mbu anawasumbua, ina maana malaria tawafikia. Ni mimi na wewe kuangalia kila namna tutafanya vipi, na haya tunayoyafanya tujitengezea wenyewe kwa sababu ndio akhera yetu. Dunia ni mapito, dunia ni hadaa, dunia si mahali pa mtu kuishi milele. Leo tupo, kesho hatupo. Ni kama wazazi wa hawa watoto. Wazazi wa hawa watoto wao walikuwapo, lakini leo hawapo, wameitwa mayatima. Sasa ni jukumu letu kama Waislamu, ni jukumu letu kama viongozi, ni jukumu letu kwa yoyote yule atakayekuwa kwenye kwetu kuwasaidia watoto hawa, ili wao wafurahike na Allah tabaraka wa taala atufurahishe. Ustadhi, kwa haya machache, naomba kwa yule aliyoleta mada kama hii na wengineo ambao kwamba watachangia siku za mbeleni mada kama hizi, naomba utupeje kwa inshallah. وشد عرايا إن عرت الخطوب.